back to the knowledge. Hii supplement inatibu matatizo yafuatayo. Inatibu kuwahi kufika kileleni. Inatibu kushindwa kurudia tendo. Wale ambao hawana hamu kabisa ya kutana na wenzi wao, inatibu, inatatua kabisa. Lakini kuna wale ambao mbegu zao hazirutubishi yai la mwanamke. Hii supplement inasaidia. Ina ushuhuda kwa baadhi ya wateja ambao nimeshahudumia na imefanya kazi. Inatibu kwa 99%. Inasaidia.